Gran mamá. Si ti viene una strago. Ma come va tu? Si ti viene una mezza tumbo. Strago. The strago is behind the scenes. Video TikTok. We. Si ti viene una cioccolia, bana. Come già si mette. We. Cofina tumbo. Vieni. Vieni, giochiamo. Alle guai. Le guai, però no. Bueno, mi marido. Cuando voy a cuidar mi cuando, ¡Wey! ¡Ay, ay, ay! ¡Bora, papo, junaco! ¡Ay, ay! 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 ¡Ay, Si, ya no me. Ni nada, ni TikTok. Ah, pues bueno, ni yo, mira, y si yo. Yo ni puedo creer, Si yo me voy a poner. Watoto na pombe. Sikio kitambi ba. Watoto. Sikio kitambi. Ara simu na kichukua vizuri. Sikio kitambi. Kina na valisha kitenge. Si baridi. Shika zangu sinza dokta. Shika zangu sinza burka. Shida zangu ni za wifi. Unajua depa alikuwa anasema tukua high school. Tafanya kitu nadhani hakuna mtu anakuwa na akili kwa mtu anakuwa sawa dema. Simu inamuona. Wewe nimezumu vizuri. Ndio dem vitu zinamuona. Simu, wewe, mimi, wewe na Mungu. Na yeye. Na simu yake. Na simu yake. Na mwenye anamuona. Pitia. Mwenye anacheki hiyo kitambi. Si atajaza simu. Ngelewe nina ficha kitambi. Mira, Si video ko e TikTok angadia ame Ta TikTok lakini kingekuwa TikTok amekuwa sana nini? Ili Snapchat
siku hizo ipatikani. Si yako mbali. Si, but unaona fiti, unaona fiti vitu wanafanya. Namona kana ni huko nyuma. Mama tutaenanzi video na Premiere Pro, eh. Mimi kwa friend mimi na kata. Eh, angalia. Kama na jumbo na sana. Unaona kiali ni. Si mnapenda kumeza tumbo na venye mnapenda kukula. Na kukuliwa. Singia kwa ni lazima umeze. Nikupini kwa kwa kitanda. Ndio kwenda kwa attractive. Nikupini kwa kwa kitanda. Kama jeshi mna ndio sasa. Ndio better be. Nikupini kwa kwa. Ndio sasa. Ndio nataka kurudi studio yangu. Sasa na papa leo mtandao. Ndio nataka kurudi studio yangu. Nataka kupini kwa kwa kitanda. Nitaki kupiniwa. Ndio. Ndio kupiniwa ni wazao. Naongea pana. Ni vipi nataka? Sasa pana. Lesa kupini mtu ndio nataka kupini. Hata mimi sijapini mtu.